Kule Marekani huenda kafanya jambo lingine kubwa. Kabla taarifa yake, naambiwa kwamba pia maandalizi ya Eldoret City Marathon itakayofanyika tarehe 25 mwezi Juni yanaendelea kukamilika kila uchao, huku viongozi na wale wasimamizi wa marathon hiyo wakitoa himizo na kuwashauri wale watakaokuwa wanashiriki kumuhimu wa kupanda miti kule Eldoret. Ni moja ya kauli mbiu katika mashindano ya Eldoret City Marathon mwaka huu 2023, huku wakiwa wamelenga angalau katika miaka 10 hivyo watakuwa wamefikisha kile ile target yao, malengo ya kupanda miti milioni 1. Ndio naona pale viongozi wa marathon hiyo, Eldoret City Marathon iliyoahirishwa, ilikuwa ifanyike mwezi Aprili ikapelekwa hadi Juni tarehe 25. Itakuwa ni kilomita 42 kutoka barabara tofauti pale jijini Eldoret. Kampuni ya The Standard Group itakuwa inapeperusha live marathon hiyo ya kipekee inayovutia wanariadha wa kimataifa. Tarehe 17 mwezi huu wa Aprili itakuwa ni weekend hii, Boston Marathon kitaeleweka.